Eliya inuka ule. Maana safari unywe. Maana safari hii ni kubwa. Maana safari hii iliyoko mbele yako bado ni kubwa. Yaani mtu anataka kufa lakini bado Mungu anataka huyo mtu atumike. Bado kazi ni kubwa. Bado kazi ni kubwa. Bado huduma ni kubwa. Ungekuwa unataka kufa kwa sababu ya jaribu lakini bado iko kazi na kusubiri mbele yako. Amen. Haleluya. Bado kazi na kusubiri. Bado huduma inakuhitaji. Amen. Mungu anamwambia inuka sasa ule uwe, maana safari hii ndugu bado ni kubwa. Amen. Haleluya. Amen. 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 Ehe. Akainuka. Akara akanywa. Akaenda katika nguvu. Sasa akujinyosha tena kufa. Sasa ndio akatiwa nguvu. Ehe. Akaenda katika nguvu za chakula kile. Siku 40. Mchana na usiku. Amen. Hata akafika Horebu kwenye mlima wa Mungu.